majina naitwa Linda Cheruto na mimi ni mfanyabiashara. Biashara yangu ni ya manguo na mimi ninashindana nikiimport bidhaa kutoka majuu nikileta alafu ninaziuza. Lakini kwa maana kulingana juu kumekuwa na middleman na mabroker, imekuwa ngumu sana na imekuwa very expensive kutumia hiyo mbinu. Ndio maana nikaamua kwenda kwa mtandao kwanza ku browse na kupitia nione mbinu best, the best way. Ndio hapo nikapata na www.factories.co.ke ambao wamenisaidia sana. Factories.co.ke imeniwezesha nipate ujumbe kuhusu 800,000 manufacturers katika countries 17 ambayo ni kama USA, Japan, Turkey, Germany na zingine mingi. Kwa hao 800,000 manufacturers, nimeweza kupata website yao, information yao, location na pia contact zao ambao inaniwezesha kunisaidia niweze kujua zaidi juu yao. Subscription fee ni 2,000 tu ukilinganisha na website zingine ambayo ni 22,000 kila mwaka. Nawahimiza kama wewe ni retailer, wholesaler, trader, distributor ama consumer, utumie mtandao huu wa www.factories.co.ke ili uweze kupata information ama ujumbe zaidi kuhusu 800,000 manufacturers ili uweze kuwa na biashara mzuri. Ukitaka kuwapata, utawatembelea katika tovuti ama website ya www.factories.co.ke ama katika mtandao wa Facebook factories.co.ke ama Instagram at Worldwide Factories na YouTube at Worldwide Factories. Nawahimiza wanawake wenzangu watumie hii mtandao ama website wa factories.co.ke ili waweze kuwa na biashara mzuri. Asante.